Na tuashukuru, asante sana na asanteni nyote. Yeah. Asante sana bana CEO kwa kumalizia. Nataka kusema jambo moja sasa. Ya kwamba sisi kama ODM tunataka IBC wafanye uchaguzi ya haki na ukweli. We want free, fair, credible, verifiable and accountable election. And we are telling Chebukati that we are watching you very keenly. Sisi usifikiri tumenyamaza hatujui kitu gani inaendelea. We know what is going on and we know what is happening. Sisi tunataka, we are not interested na vitisho vitisho. Chama gani ameandika barua, chama gani hajaandika barua, that is none of our business. What we want as ODM is free, fair, credible, verifiable election. Nataka kuambia Chebukati ya kwamba hatujasahau. Hatujasahau vile ulibangle election yetu 2017. Vile tulienda Supreme Court. Supreme Court ikanalifa hiyo election. Na baada ya kunalifa hiyo election, Supreme Court ikasema mabadiliko ifanyike ndani ya IBC for the second repeat election. Na walikataa kufanya hiyo mabadiliko. Hatutaki kurudi kwa hiyo barabara. Hiyo barabara ndio maana handshake ilifanyika. So that this country can for once go away from electoral violence. For once this country can have free and fair election. That is why BBI was talking about electoral reforms. That is why BBI was talking about inclusivity. Tunataka IBC wafanye uchaguzi ya haki na halali. Tunataka IBC wafanye uchaguzi. Kama wana mpango ya kufanya uchaguzi kama 2017. Bana Chebukati, we are watching you. And you know the real colors of ODM. Unatujua bana, sio sisi wageni kwako. ODM sio wageni kwako, Chebukati, tunajuana. Tafadhali don't provoke us. Please, don't provoke us. We want you to conduct a proper election. Mambo ya vitisho ndogo ndogo hii, we don't want to know what multi-sectoral committee is doing their work, what multi-agency, that is none of the business of ODM. ODM is not in government, they are not part of government, and they are not interested in the relationship between government and IBC. What ODM is interested in is free, fair, credible, accountable, verifiable election. That is what ODM is interested in. Chebukati, we are doing press-ups. Ujue namna hiyo, tunafanya press-ups, dugu yangu. Kwa hiyo machache, nataka tusimame juu, tukaribishe Baba, Raila, Amolo, Odinga. Tupige makofi, Baba, karibu. Karibu, Your Excellency. Uongee na watu ya Mandera. Hello. Asanteni sana. Salamu alaikum.